pamoja na wewe, na wewe pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe. Nasema poleni kwa watu wa familia, kwa mwenda zake, ukisema Mungu wa faraja zote, basi na akaweze kufariji mioyo yenu, na wakati kama huu mgumu, Mwenyezi Mungu akasimame pamoja nanyi na akawaongoze katika kila jambo. Tuombeni ili tusikie neno kwa dakika mbili, alafu tuweze kuendelea na safari. Ee Mwenyezi Mungu, Muumba wa mbingu na ardhi, twasema ni asante kwa wema wako. Tunajipeana mikononi mwako ili Bwana ukaweze kutuongoza. Kama vile mioyo yetu iko mbele zako, tunaomba ili Mwenyezi Mungu ukaweze kutuongoza katika kila jambo. Tunaomba kwa ajili ya familia ukaweze kuifariji. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Neno ambao itatupa faraja asubuhi kama ya leo itatoka katika kitabu cha Zaburi 46 samahani, kuanzia mstari wa kwanza na wa pili, ambapo neno lasema, Mungu kwetu ni kimbilio na nguvu, msaada uonekanao tele wakati wa matatizo. Kwa hivyo hatutaogopa ijapobadilika nchi. Hiyo neno ambao tumeweza kulisoma asubuhi ya leo, neno ambao nataka ikatupe faraja, ikatupe matumaini, na ikaweze kufariji mioyo yetu wakati mgumu kama huyu, ambao inasema Mungu kwetu ni kimbilio na msaada uonekanao tele wakati wa shida. Mungu alielewa kuna nyakati zitatupata kama wanadamu, nyakati ngumu, nyakati ambazo mioyo yetu itakuwa imefika mahali na kufifia, na Mungu ndio anasema yeye ni kimbilio letu, na yeye pia ni msaada uonekanao wakati wa shida. Na akasema ingawaji mambo itabadilika, hatutakuwa na hofu. Kwa watu wa familia, marafiki, ninasema ya kwamba wakati kama huu mgumu wa kumpoteza kijana mchanga hivyo, tunasema Mungu akawatie nguvu, Mungu akasimame pamoja nanyi na akawape faraja katika kila jambo, na ili mioyo yetu iweze kupona haraka. Kuna jambo moja nataka kulisema, mengi tutaenda kuyasemea mbele, lakini jambo la kwanza, ukihitaji uponyaji wa haraka, jambo la kwanza ni kukubali hili jambo limetendeka. Maana hata kama utakubali, moyo wako ndio utaendelea kuumiza na utaendelea kuwa na shida. Kwa hivyo watu wa familia tunasema mkubali ili jambo, maana imewapata, na Mungu wa faraja zote naye akawatie nguvu na akaonekanie katika kila hali. Kwa hivyo bila kupoteza wakati, ninapenda kumwalika MC wa siku ya leo, basi naye akaweze kutuongoza na pia akaweze kutuambia ya kutekeleza. Karibu. Okay, asante. Naomba kwa heshima wale biao, watu wa Machakos, watu ambao wametoka mtituni, watu ambao wametoka Ibumbuni, naomba hili likaseme poleni kwa marafiki na watu wa familia ambao wengine wametoka abroad, wengine bado wako abroad, wanatutazama online, tunasema poleni. Watu wa familia wale wako Rwanda, tunasema poleni. Just feel that you have God who can heal the pain that you have. Kwa wale tunaoma pale, najua tukitoka hapa tunaenda pale inaitwa makaburi ya Machakos. Nisema kwa committee, thank you, wamepangisha kila kitu. Tukitoka
tutaenda kujipanga tukifika pale kwa Mumuka. Sijui chama ni kwa chama. Tutajipangia pale kwa Mumuka, ama tutajipangia kwa showground. Hapa Showground. Tutajipangia pale showground. Wala kuna motorbikes, unajua kuna watu wengine bado wako kule nje. Tuwabebe, si ndio? Tukienda pale, maybe tunaweza pata kuna matope pale. Tukipata kuna matope, tusaidiane. Lazima rafiki yetu na kaka yetu bomba lazima tumpatie mkono wa kuliana. Kwa hivyo nitaomba kwa heshima tukasaidiane ile kazi kama vile mlianza, tukasaidiane mpaka tumalize. So nitamwomba mchungaji atumalizia kwa maombi hapa. Kisha tukitoka hapa twende pale Moments, tujipange, tuanze procession there. Then if we start the procession there, kuna mtu wa kamera, tumpatie time. Tusimpatie toshishi. Tumpatie time ili akachukue. Unajua tunaweka mpaka online, si ndio? Tumpatie kwa anaweza kuwa na access kila kitu. So please, naomba yule ameshikilia mambo ya coordination ya gari, motorbikes, akuwa amepanga hiyo kitu. Tukimalizia, naomba mchungaji ukatuombee, na tukimaliza hii mwili itatangulia kwanza, wala ni kitabaki nyuma. Sawa? Itatangulia. Tuweke kwa gari, kisha tukifika pale Moments, tusimame pale. Kwa mke wake, Edina, tunasema pole. Tunasema pole, anjipatie nguvu. Na Mwenyezi Mungu atakupatia ile nguvu inayofaa. Kwa hivyo mchungaji, tuombe ili tuweze. Basi tuombeni pamoja. Baba yetu, tumaini letu, msaada upatikanao tele wakati wa shida, tunanyenyekea kwako tukiomba Bwana ukaweze kufariji mioyo yetu, ukafariji mke wa mwenda zake, watu wa kifamilia, majirani, marafiki, ukasimame pamoja na wao. Kwa hivyo Bwana, tunaomba tunapoenenda uenende pamoja nasi. Bwana, tunakualika ili ukawe mgeni mkuu katika sherehe za siku ya leo za kumsindikisha mwenda zake, na ili Bwana tukaweze kusema umekuwa pamoja nasi. Kila jambo lote likafanyike kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Neema yako ikatutoshe, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie, mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Ungeniuliza singekubali mimi, mpendwa wangu nimwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana. Tumaini sina ila damu yake Yesu, tumaini sina. Haya, tuimbe. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha. Basi tunaomba pia mke wake aweze kusimama, na maana ni muhimu awe hapa na wale marafiki zake weze kusimama naye wakati kama huu. Hapo ibaikuwa wimbo na kuelekea. Chakutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha.
dhambi zangu kuziosha, cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama. Ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Njia yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndizo nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba umeniacha, nimeumia, lakini nakuhitaji sana, Mungu wangu nisaidie. Mtu wa watu mwenye upendo huyu, mpatanishi huyu, kaenda vipi tena? Mtu wa watu mwenye upendo ni salama, nikiwa hukumuni, rohoni nina amani, nikifikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Nikiitwa hukumuni, rohoni nina amani, nikifikwa haki yake, sina hofu mbele zake. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Twakupenda, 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 twakusifu, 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 twakusifu. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, tuonane bandarini kule. Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu japo tumelipokea, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba, ukaruhusu watu toke, mpendo wetu. Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote, Bwana,
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha, japo machozi yatiririka. Tujikaze, tujikaze, hii ni njia kila moja. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, haleluya, tuonane bandarini kule. Kifo, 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 popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Hakuna ajuaye muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Taifa linakulilia, kanisa linakulilia, familia inaomboleza. Nenda, vita umeimaliza, simanzi zimetawa, umelala kama utamka. Hivi ni kweli umeondoka, umetuacha. Kama machozi yangeweza kukuamsha, leo ungeamka shujaa. Kweli, kweli, tutaonana Mungu akipenda. Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba, tuonane bandarini kule, tuonane milele kwa Baba Mungu, bandarini kule, uko nyumbani Yerusalemu. Baba, nilikuwa nampenda, tulikuwa tunaishi pamoja kama bibi na bwana. Tutaomba ili akapumzike mahali alijitafutia, na vilevile tutaomba ili mkatuombee kwa familia yetu, wale ambao tumeacha. Asante. Thank you. Kwa ni waseme wa bibi yake. Nitaomba watu wa familia. Sister amefika. David. Dada amefika bado. Nitaomba nikete schoolmates wala walikuwa wanasoma na mwana zake tafadhali. Schoolmates wako. David utakuwa ukinisaidia kama hapo unaniambia wako wale ambao walikuwa wanasoma na popo. Mwingine alikuwa anamuita popo, mwingine anamuita popo. Roza goma. Wale walikuwa wanasoma na mwana zake. Watu wapatie nafasi waongee, hata kama tuongea Kirwanda. Tukimaliza hiyo tuingia roommate, wale ambao walikuwa wanaishi na mwana zake. Na kuna kitu mimi wamanga. Ukipiga picha ya mwana zake lazima ujue kufika. Tupatie shida. Sana sisi ni plana yetu
tumelelewa pamoja miaka mingi sana. Sisi tumegrow. Mimi tangu nikiwa mdogo nilikuwa naona baba akiwa hapo kama brother yangu. Sitaongea mingi. Kwa wenye wasikii Kiswahili, huyo angewaelezea. Kiweza taongea Kirwanda ama Kiswahili. Ndio akimpa time kidogo. Mimi nilikuwa brother yake mkubwa. Aliweza kukaa na yeye hospitali kwa shida ya mguu zaidi ya miaka ngapi? 2 plus. Kumshughulikia kila kitu. Kwa hivyo tumeumia sana, lakini kitu kinajua familia yake imeumia, lakini huyu ameumia sana zaidi. Nipe nafasi kuongea Kirwanda ama Kenya naweza. Tutajaribu kuexplain ili wasikie. Asante kwa kusaidia kwa kuja huku. Sacrifice. Tumeshukuru sana. So, popo mo ba mo yawo ba ni sama kuri byo cyane. Nari mfite ikibazo kwa muganga byanyitaho bikomeye cyane. Kera nanakura cyane mukuru wanjye witwa Arani. Kubera tukiri bato nagiye nkura mbona na mbogo bakoranye kandi yagiye adufasha byinshi cyane. Byinshi navuga ariko icyo namwifuriza ni ukuruhukira mu mahoro. Murakoze. Jaribu kuexplain kidogo. Anasema huyu Bobo ama Jerome alikuwa brother yake sana, kama brother yake Alan Stombo. But anamshukuru kwa kumsaidia vitu mingi sana as family, na anasema pumzike, let me peace in short. Kandi nitwa Daniel Tuzagira. Iyo ni umuvandimwe bariganye mu Pineri, ikigo cya Gatolika mu Rwanda. Barakinnye agapira, twabanye neza, twakoranye utuntu twinshi tw'abana tukiri batoya, ariko nta byinshi byo kuvuga ngaha. Navuga ngo aruhukire mu mahoro, Imana y'uruhuko ridashira. Daniel anasema kwa alisoma na yeye primary shule inaitwa Nula Rwanda, na yeye anasema let in peace. Mtu msoma na yeye anajua miaka 6 si kitu kidogo. Yeye ameweza kusema let in peace, na nawashukuru sana. Okay, asante. Naomba kwa heshima tulipe moja, sio lipe moja. Nikisema kulipa ni kulipa moja. Lipa moja. Asante kwa marafiki ambao walikuwa wanasoma naye na marafiki wa kindani. Nitaomba wale walikuwa wanaishi naye. Kuna roommates. Roommates wale walikuwa wanaishi naye. Bado ni watu. Roommates. Wale walikuwa wanaishi naye katika mama moja. Ama katika chumba kimoja. Hello folks. Samahani kidogo. Huyo alikuwa brother wangu mkubwa pia mimi.
so very, very, very passionate man. The one who he was looking for me like his young brother. He did a lot for me, and I don't know what can I say right now, but kila mtu anajua hii ni njia yetu sisi wote. Tunafanya kila kitu, tulitoka mbali kuja huku kutafuta maisha. Tulikuwa tunafikiria tutapata time kama hii, tutafika wakati tukose brother wetu moja. Lakini si ati ametuacha, ameacha mbingu zake. Naomba siku yenye mtoto atazaliwa tunaweza sema huyo mtoto aitwe Bobo. Bobo Junior, kwa sababu bado atakuwa anaendeleza na familia yake. Familia yake haijapotea kabisa. Halafu nimesema poleni sana kwa familia yake na poleni sana kwa wenye tulikuwa tunafanya na yeye. Bobo saa hii amefanya ajali tukiwa tunafanya na yeye, hakuwa na ubaya. Hakuna ubaya ameacha. Tunaomba Mungu ampe usalama mzuri. Asanteni sana. Okay, asante. Ukala kama mtu apigi makofi jiuliza anafanya nini. Mpatie moja. Asante. Tunaitwa Omar Doctors. Baba ni kwa Eden tafadhali. Eden. Kama wapo mimi nitasonga mbele. Kevin ni wapi? Kevin. Tunapatia heshima zao ili waangalie. Unaweza kuangalia mmoja hapo ndio tazama. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana. Nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Ungeniuliza singekubali mimi. Mpendwa wangu ni mwache aende. Rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana wangu si sawa. Hizi Kiganda sobanure mu Kiswahili. Pango tu panga ile kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana si sawa. Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe. Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana. Nakiri nakuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye. Ile njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini. Nalikuba ngiye nalikuja gihono baba nimechoka cyo cyambe twakara kugira utekereza cyaka binavuga ati imimo nakoze ngiye baba nimechoka barakoze imimo myiza nimba ari mibi ibigwerekeje ubona jo binavuze yakoze niyo muherekeje kuhesabu sikuzeza kuko twitwaje muri iyi si japo dharuba na shida
usichoke. Asante sana, nataka tafsiri kidogo. Marafiki wote tuanze mlango au mlango. Kijeni Mombasa ndogo. Tunaona baba mkono baba wacha kwa. Kijeni timu kubwa. Hadi marafiki kutoka mlango. Kama ni mmoja ataongea kusoma tu poa. Usiongee sana. Bwana Yesu asifiwe kwa wale wa Kristo. Na asalamu alaykum wa rahmatullahi kwa wale wa Waislamu wenzangu. Chachu hapa ni kutoa rambirambi zetu kwa kuwa ndugu yetu ametuacha. Yeye amemaliza mwendo wake. Tujiulize sisi by tomorrow sisi tukifarika kesho sisi tutakuwa na matumaini gani? Tutaenda wapi? Mtu wa watu huyu mwenye upendo huyu. Mstari wa 11 inasema hivi: kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa keupe, naye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa na wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni kitabu cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika ile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, yaani hiyo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kile kitabu cha uzima, akatupwa katika ile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hapa ninaongea kuhusu kitabu na vitabu. Ninaomba tutulie katika 15, sio mingi, ama inawezekana nitumie dakika 10. Angalia saa yako uone ni saa ngapi. Naomba kama watu wanapewa maji, wanga tunataka kuconcentrate mambo ya Mungu kwanza na wale mengine tufuatishe. Kwa hivyo kwanza umaliza kuwapatia maji, naye aketie juu yake, mbingu na nchi zikaogopa uso wake. Ni nani anaokitetea kile kiti? Ni Mungu mwenyewe. Ndipo maandiko inasema mbingu na nchi zikaogopa uso wake, na mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Maandiko inasema ya kwamba nacho kitabu kikafunguliwa. Na kwanza maandiko inasema vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine ambacho ni kitabu cha uzima nacho pia kikafunguliwa. Watu wakaonekana kwa matendo yao, maana maandiko inasema kila mtu akahukumiwa kadiri na matendo yake aliyoyatenda katika ulimwengu. Iwe ni matendo mazuri, iwe ni matendo mabaya. Maandiko inasema ya kwamba kila mtu alihukumiwa kulingana na matendo yake aliyoyatenda. Maana yake ni kumaanisha matendo ambayo unayatenda kuna mahali inanakiliwa. Kwa hivyo ujue kuna siku ya hukumu ambayo inakuja, ambayo mwanakondoo atasimama. Maandiko inasema atamhukumu kila mtu kulingana na matendo yake ambao aliyatenda akiwa katika ulimwengu. Matendo yako mpendwa
unaoyatenda katika ulimwengu, ujue ya kwamba yawe ni mazuri, yawe ni mabaya, yananakiliwa na Mwenyezi Mungu. Ndipo maandiko inasema, nikakiona kiti kikubwa keupe, naye anayeketia juu yake, nchi ikaogopa uso wake, kwa kuwa yeye ndiye mwenye ufalme, kwa kuwa yeye ndiye Mungu mwenye enzi. Na maandiko inasema hapo chini, maana hapo ndio nilikuwa nataka tuweze kuelewana, watu wa Mungu, ya kwamba kunao siku inafika ambao ni siku ambao ni ya hukumu, na hii siku ya hukumu kila mtu atahukumiwa kulingana na matendo yako. Nimeshukuru sana vile tumekusanyika kwa ajili ya huyu ndugu yetu Nsengimana Jerome. Wengi wanamjua kama Popo. So Mr. Popo was born in 1990. He was the son of the mother Nyana Magas Consolat. He attended a school at a primary school, Hura Primary School. A secondary school was Nyamashete, St. Joseph. Then university, he attended ERC. It was Evangelical University of Bukavu. He was self-employed. His skinniness was due to the accident. He was hit by a car when he was driving a motorcycle. He was taken to Machakos 5 hospital. So the condition worsened on 4th April 2025. Then he passed away at the age of 35. So journey. His journey. Wakati wa kumalizia, tunataka kutoa shukrani kwa kila mmoja mwenye alifanya mchango kuhusu ndugu yetu alituacha. Tunawaambia tumeshukuru sana kwa mchango wenu, na Mungu awabariki, warudishie mali mmetoa. Alafu kama sijaongea, kuna ndugu yetu ameacha familia, na pia kuna sister yake amekuja kutoka Uganda, na tulikuwa tunataka kama inawezekana tumtafutie fare ya kurudi nyumbani juu, kwa sababu hii ni familia yake, lakini na yeye amejitolea. Si wote, familia ilikuwa kubwa, lakini yeye ameweza kufika hapa. So hiyo ni kuoneshana kuna roho ya kuona kaka yake ameshindikizwa vizuri, si ndio? So tuangalie kama ni kasandugu ama katoni hivi mwenye ama kitambaa, tuweke hapa tumchangie fare, na pia familia yake waweze chochote tutapata tu, na wao waone tumewasupport. Asante. Asante. Hiyo ni mrefu, asante, thank you. Kila mtu asimame, hata kama uko na shilingi 20, uko na 50, 100, 200, 1000. Marafiki wetu ndio msalimie Kelvin. Mara na ujue tu baba anakuona. Anakuangalia TV anasema tu umeketi tu, na ndugu anasema wewe rafiki yangu. Nasema tu patalia mbali. Watu muongo. Baba anaona, anaangalia tu. Upendi msalimie Kelvin, msema mkono wa buriani ama safari salama brother. Baba tunakutana. Anakuangalia tu kwa hapo. Baba anakuangalia. Tukwenda kuta tu hapa anakuangalia. Na baby okay, asante. Sasa tutangie baba anakuangalia tena, anakuangalia tena, angalia tena, anasema tu umeketi. Watu tu.
Mwenye anaenda kwa simu unasema namba 07 akuja hapo tu. Akuja hapo kuna Abraham kumdala mpatie namba. Baba anakuangalia tu kwa mota boy. Tukiwa umeangalia hiyo mota boy anakuangalia na kuuliza sister hata rudi. Na ikikosekana ile tabaki tutawaonyesha kushirikiana hivi na tuoneshane upendo. Alafu kuna jambo lingine nataka kuuliza. Sio wote tuko hapa. Kuna watu tunaishi na wao lakini unaweza pata niko na deni yako, si ndio? Na huyu mwenzetu anaweza kuwa kuna deni yako, alafu tukimaliza hapa kumweka hapa mahali pema, mahali Mungu alimjengea nyumba yake, mwanze kusema wewe alikuwa na deni yangu 1000 ya 2000, umeshindikize na machozi, si ndio? Na tutaki hivyo. Kama unajua kuna deni yako, unaweza nyoa mkono useme alikuwa na deni yangu marehemu. Kuna mtu wote? Hakuna, si ndio? Haya, shukrani sana. Mtu wote hapa na madeni. Okay, asante. Tunaenda Kelvin. Kelvin alikuwa kujitoa akiwa kama kwamba hata sasa hivi nilishinda nikipata naye kama ndana hivi. Mbona Kelvin hata yeye mwenyewe unajua, si ndio? Ananiambia kama anaisha mzuri tu leo huko kambani. Mbona Kelvin alikuwa akiwa mtoto mdogo. Maamuzi ya Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu japo tumelipokea, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu. Ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke, mpendo wetu. Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote Bwana. Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha, japo machozi yatiririka. Tujikaze, hii ni njia kila moja. Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane milele, haleluya, tuonane bandarini kule. Kifo popote tulipo kipo, tumombe Mungu atulinde. Hakuna ajuaye muda na saa ya kuondoka, tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze. Kulingana na sheria zake Mwenyezi Mungu zinasema sisi ni mafumbi na mafumbini tutaweza kurudi. Hivi nataka tulishe mara 3 katika jina la Mungu Baba, Bwana na Roho Mtakatifu. Tulishe. Amina. Wachana tuweze kuomba. Kama machozi yangeweza kukuamsha
samahani wale ambao mlikuwa pale tuweze kweli tutaona Mungu akiona. Yerusalemu ya Baba, tuonane nyumbani milele Baba.